時代儀ね。ね、ね、あ、サミもいろいろ来たって。時代儀でね、あ、ペーサー、シリギアロフタート。エリコア、ネメトワコア、アジェント、モジャワ、ワ、イクエテ。シリギアロフタート、ジュー、シタラヘシリナシタ。Sasa kupeleka kwa hizi grupu tunakuwaga nalo kwa vijiji. Nikapeleka elfu mbili ila mimi nilikuwa napewa na hao wanachama. Sasa nilikuwa narudisha jana na elfu mbili. Sasa kupeana hiyo elfu mbili ikaangaliwa ikaonekana ni feki. Sasa hata siku anajua ni feki, hata siku anakubali ni feki. Lakini ile nilibakisha hii moja na hawakuwa inajua kama nimebakisha elfu moja kwa mfuko, tena hiyo nikatoa. Wakati niliitoa nika tukapeleka tukaangalia mahali walikuwa wameangalilia hizi elfu mbili, ikaonekana tena pia hata hii nilikuwa nabaki nayo kwa mfuko, hata nayo ni feki. Sasa nauliza hata kama nimeenda kwa mwenye kunipea anakataa, na leo nimeenda kwa Murama Equity headquarter Murama kwa bank, nikapewa statement ikaonyesha vizuri nilitoa elfu tatu juzi tarehe 26. Sasa imekuwaje? Imekuwaje tena sasa inarudishwa, inasemekana hao sio wanilipea, na statement yenyewe inasema, inaonyesha mahali nilitoa ni mahali hapo hapo nina claim. Sasa nataka kuenda kwa polisi, ikawa sikuwa nataka kuenda kwa polisi kwa vile huyu mwenye mahali ninatoaga ni mahali ninatoaga kila wakati wakati niliko na shida. Na sasa kama akinirudishia hizi pesa zangu badala ya kuenda kwa polisi, naweza nikakubali hiyo kesi ikuisha, lakini akikataa nitaenda kwa polisi.